unahangaika juu yako na kufuatilia, lakini una hata dalili ya kunielewa. Leo umenibadilisha mpaka nimeenda dukani nimenunua nguo mimi kwa ajili yako. At least unione na mimi na muonekano wa kiblazameni. Sikia moja. Eh. Unanichelewesha, unajua mimi nitakani nikachote maji kisimani? Ah, wewe sikiliza, mambo ya kisimani achana. Mimi niko tayari niuze shamba la baba. Pesa zote nije nikugeie wewe. Mimi nakupenda kweli. Na nina mapenzi ya dhati na wewe. Unanikondesha. Eh, mimi sasa hivi nimefikia hatua nikinywa maji. Na kuona kabisa kwenye glasi unakuja na kope zako zinarukaruka. Eh, mdomo wako lipstick zako. I love you. Kwani unanifanyia hivyo? Hivi pili mimi nitembee na wewe nyodoro. Yaani kijiji chote hicho umekimaliza yako wanawake. Tena mimi nikubali kutembea na wewe. Itakuwa ngumu. I love you. Utanioa? Ndoa kabisa. Shule sasa. Unatakiwa ufike pale mapema. Anapofika darasani, nenda pale mwalimu kama alivyokuagiza. Shikamoo. Marahaba. Nimekusikia yote. Yote mimi tangu nakuja kule nimekusikia yote. Usijibaraguze. Kwa nini mjomba ananitia mia hivi? Mimi na huyu hapa tunakaa dawati moja madarasa tofauti. Kwa nini mnakaa polini hivi? Mnakaa polini na mtoto mzuri namna hii? Mnakaa polini, mtoto ameumbika, mtoto mzuri kwa raha zake, alafu mnakaa polini na polini kuna minyoka joka hapa. Ukigongwa na nyoka alafu eh? Na kuna nyoka kifutu hatari sana hao. Akikugonga kifutu hana dawa. Kifutu mpaka weke kinyesi cha kuku. Hatari. Eh. Husin so pili huyu. Pili kikondolo. Mtoto mtoto kikondolo, pili kikondolo. Nyodolo. Eh, ndio. Ngoja nikuoneshe mfano wa maisha. Sawa? Ngoja nikuoneshe nini? Mfano wa maisha. Usinitie aibu mjomba wangu. Binti. Hii pesa shika. Mjomba sitaki unitie aibu. Ndio. Sitaki unitie aibu na kaka barabarani bila sababu za msingi kunishika maisha. Sasa basi. Eh, mjomba. Sitaki mkae maeneo kama haya. Mimi nimekuelewa. Tafuteni sehemu nzuri mpige maongezi yenu. Sawa. Fanye raha duniani, sawa? Sawa. Sitaki mteseke namna hii. Kwa maana mimi nasemaje mjomba, kwamba wewe mjomba wangu una roho ya kizungu. Ndio maana. Yaani kasoro sura yako ndio inaonekana ya kizalamu. Kwa hiyo hapo cha msingi ujitahidi sana kwenye wevu na kujichubua, upige calorite. Mimi mtu mzima siwezi kuingia kwenye vitu vya namna hiyo bwana. Mimi ni mtu mzima na pesa zangu, sitaki matatizo. Sasa mjomba, tafuteni sehemu nzuri mpige maongezi yenu. Sawa. Fanye raha duniani, sawa? Sawa. Sitaki mteseke namna hii. Sawa. Binti umenielewa? Basi mtoki polini hapa, sitaki kuwaona, sawa? Hamna shida mjomba. Uenjoy kidogo. Sawa. Pendo mjomba wako. Ah, kaka yake mama. Ndio maana. Na Mungu amekujalia umefanana na mama yako, maskini ya Mungu. Una mwanya kama uchochoro, hey. Upate shida kusema mate. Ndio. Ukimkataa huyo, hey. Umekula sana. Okay mjomba, pamoja. Goodbye, goodbye. Okay. Mtoki tena kwenye vichaka sitaki. Haya mjomba, baribu baki hata na niachie mimi. Mimi nakipa tena hapo. Sio kwa wetu waona ziki ndogo ndogo. Kwa hiyo wewe sema pamoja na vitu vyote hivi ambavyo tumefika tumeona ndugu yangu hivi inawezekanaje? Mimi unajua mganga simwamini. Kwa hiyo kuna vitu tena udhuri kwamba wewe shahidi ulikuwepo. Yaani nimetoka kugombana na mwanamke nikakutana na baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba ananidai kodi muda mrefu. Na hakuwahi kunidai kishenzi kama vile. Lakini pia huyo huyo tuna siku hiyo hiyo tunatoka hapo tunakutana Masai ananifananisha. Unaona hata kunipiga pale ana fimbo. Yangekuwa anapanga angenikata. Mimi naamini nimelogwa, uchawi upo ndani mwangu, ndani ya mwili wangu. Ila tu yule mganga alikuwa anatafuta sababu. Wewe mganga mganga ni mkweli. Mganga unamwona kabisa. Angekuwa mganga muongo asingekwambia haya bwana, eh, wewe nyota yako ni fulani na bidi urudi pale. Angekulea yela. Lakini akasema yako staki staki chochote. Lakini wewe nyota yako kwa mfano mrudie mwanamke yule, maisha mengine yaendelee. Umeona bwana? Lakini sasa ukiangalia kwa haraka, hata kama mganga ni tapeli, unamwona kabisa mganga ni msafi. Mganga unaingia kwanza, cha kwanza ana perfume yake, mnapuliziwa perfume wote mnanukia. Perfume ukiona kabisa body spray kama sio 10,000 15,000. Gharama yake. Wewe ulikuwa na hela kutoa pale? Ndio. Sasa mbona Masantula, unajua binadamu na tumeumbwa kwa aibu. Kivipi? Kwa vitu nilivyomfanyia yule mwanamke. Je, akigundua kwamba yeye ndo muhimu katika maisha yangu? Kwa sababu yeye hata akifariki leo mimi mambo yangu hayaendi. Sasa anagunduaje? Anagunduaje wewe? Anagunduaje? Anagunduaje? Ikatokea labda akajua naye si binadamu bwana. Kuna vitu vingi vya mtu anaweza kugundua kwamba yeye ndo muhimu. Yaani nyota yangu mimi ipo kwake. Sasa wanaozembe anajuaje kila sinaisi? Lakini sawa.
Mimi kitu ambacho nitakifanya, nitajaribu kuzungumza naye, alafu kisha tutajua tunafanya. Ah, sawa. Mio. Huyo ndo mwanamuzi wa kiume sasa. Mganga wako na kwa maperfume. Nanga asifi ni mwambie na nini ndo alewe. Maana inafikia stage sasa mpaka viungo visivyosema inaweza kusema kwa ajili yake. Nanga sio mwelewa kabisa. Namwambia Nanga mimi sitaki. Nanga sitaki. Lakini Nanga ananigandaganda sana. Yaani inafikia stage inashindwa kuwa free na mapenzi yangu mengine ambayo mimi nahitaji. Yaani inafikia stage kwamba anakuwa na mwanamke mwingine naye Nanga anaingilia kati. Kwa nini anakuwa hivyo? Lakini namwambia kwamba Nanga sikutaki. Yeye ananiganda. Nanga sikutaki, yeye ananiganda. Ananing'ang'ania. Kwani mwanaume niko mimi tu? Sasa zungumza naye. Mimi sitaki matatizo na yeye kwa sababu naona ananing'ang'ania sana. Yaani nafikia stage Nanga mimi mambo yangu hayaendi. Najua labda kuna uchawi ndani yangu, labda nimepigwa jini, labda nimepigwa jini kiharusi. Nikilala naota mandoto yenye ajabu na kabwa mambo yangu hayaendi, naona nuksi, mikosi imeniandama katika maisha yangu. Naenda kwa mganga, eti mganga naye ananiambia eti mambo yako hayaendi kwa sababu ya Nanga. Inawezekanaje? Yaani inafikia stage anaenda hadi kuongea na waganga na anawapa rushwa eti nikienda kwa mganga aseme kabisa eti huyo mambo yako hayaendi kwa sababu ya mwanamke umeachana naye. Yeye Nanga yeye nani awe na nyota yangu? Mimi yeye nani? Okay basi tungesema ana undugu na kinaokoa Yesu. Au okay fine ana undugu na Yona basi mbatizaji. Hana undugu na Yona, hana undugu wa Yesu, sio mwanafunzi wa Yesu, atoka katika familia Yesu, atokee Israeli wala atokee Bethlehem. Kwa nini anapenda kujiganda ganda? Sasa ni jambo moja tu. Naomba uzungumze naye. Sitaki matatizo na yeye. Nitakuja kumfanya kitu kibaya. Sasa shemeji. Eh? Mimi nitazungumza naye. Sijali wewe. Mbona nao unakuwa sio muelewa jamani? Shemeji yako kwa nani sasa? Mimi nazungumza nini? Nanga simtaki, naona kandamiza msumari wa moto hapo hapo. Sawa shemeji, maana yake nini sasa? Aha jamani, aha! Jamani mbona tunafusiana tu hivyo jamani? Kwa nini tunafusiana? Inawezekanaje sasa mimi? Kwani mimi na nini kikubwa mno hadi na huyo Nanga ninganganie na huyo ninganganie simjia kama kusimulia mimi na nini kikubwa mno? Sawa kasi, utazungumza naye. Uzungumze naye bwana. Sawa. Au sija, sasa ndio. Mwambie simtaki.